And President Ruto has said that the government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened in Shakahola. Here are the full details of this story. Hata kanisani kuna changamoto. Wakenya wengi wa Kristo wanajiuliza maswali. Kuliendaje? Kulifanyika nini? Pale kanisani. Mpaka leo tuko na makaburi. Wananchi wengi wamepita sasa wananchi 200. Wamepoteza maisha yao katika mahali ambapo mambo ya Mungu yalikuwa yanazungumziwa. Nataka niambie kanisa la taifa letu la Kenya, hata hii changamoto na hii wingu ya giza, Mungu atatusaidia, tutainuka na tutaenda hapo mahali pengine tena. And